Ni habari nzuri kwa walimu wote walio wanachama wa chama cha NAT baada ya chama hicho kuafikiana na hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF na hivyo wizara ya afya kutenga shilingi bilioni 4.2 kusimamia bima ya afya kwa walimu wapatao 200,000. Bima hiyo sasa inawapa afueni aidha wafanyikazi wote wa chama cha NAT katika matawi yote ya chama hicho, kwani mbali na walimu wafanyikazi katika ofisi za NAT pamoja na familia zao za moja kwa moja watafaidi huduma za matibabu katika hospitali za serikali. Kwa mujibu wa NHIF, walimu na familia zao hawatahangaishwa na gharama za kumuona daktari, matibabu ya macho na meno pamoja na chunguzi zozote zile katika huduma za maabara, hatua ambayo viongozi wa kitaifa wa chama cha NAT wameichangamkia kwa niaba ya walimu wahusika. We are at home, Bwana Minister, and I want to say, to declare, Brother National Chairman, on behalf of the teaching fraternity in this country, we embrace and we want teachers to cooperate. They are cooperating. Mkataba wa bima hiyo ulitiwa sahihi katika makao makuu ya Wizara ya Afya, huku Waziri wa Afya Professor Anyang Nyong'o akisema ni hatua mojawapo ya kuimarisha huduma za afya humu nchini ilivyopendekezwa kwenye uruaza ya maono ya mwaka 2030. Teachers are therefore very forward thinking to say that this baby we have been with since its inception, let us help it grow as it provides for us access to affordable and quality healthcare. Walimu watakaostaafu baada ya kujiunga na bima hiyo wataendelea kupokea huduma hizo bila wasiwasi wowote, isipokuwa wale waliostaafu kabla ya uzinduzi wa mpango huu hawatojumuishwa kwenye bima hiyo. Ni bima inayowafikia walimu muda mfupi baada ya serikali kuzindua bima kama hiyo kwa watumishi wa umma na vikosi vya usalama humu nchini kwa gharama ya shilingi bilioni 4.3. Gharama za afya zimekuwa miongoni mwa kero kwa walimu na kuwa ajenda mojawapo kwenye migomo yao ya mara kwa mara. Franco Tieno, KTN Leo, Nairobi.